hii tutula yole wewa hii tutula mulole wewa hii tutula na mwasiza mulole wewa hii tutula mulole wewa hii tutula mulole wewa hii tutula na mwasiza. I'm your host Elizabeth. While we engage different leaders from the country and even outside the country. And today, the guest we are having, maybe you've heard of him, maybe you've interacted with him one-on-one, and maybe you've heard what he's done. None other than Stephen Kasolo, one of the greatest musicians from Eastern region. And by the way, he won Groove Awards Eastern Song of the Year last year, believing that this year is going to do something great. Asante kupata muda kuona sasa. Nashukuru. Tuambie majina yako ni nani? Kwa majina naitwa Steven Mutua Kasolo. Nimezaliwa sehemu za Kitui. Na nimeishi Kitui sana, alafu nikahamia Mombasa kidogo. Na kwa sasa niko Nairobi. Nasomea chuo kikuu cha Multimedia University. Na nimeokoka zaidi ya yote. Uliokoka lini? Ulianzia wapi safari yako ya wokovu? Tukizungumzia mambo ya wokovu, mimi niliokoka nikiwa mdogo sana. Nikiwa darasa la tatu. Mama yangu alikuwa mwalimu wa Sunday school. Na sasa pale nilitumikiwa ya kwamba nikaokoka. Na nikamkalia huyu Mungu. Mpaka wa sasa pia namkalia. Umesema ulizaliwa upande wa Kitui. Nimezaliwa upande wa Kitui. Wazazi wako, familia yako, kusoma kwako kulikuwa vipi? Oh. Nilizaliwa mwaka wa 1994. Na nikaishi na wazazi wangu, lakini mwaka 2002 mama yangu tukiishi Mombasa. Mama alipoaga nilibaki kwa shida kubwa sana. Tukabaki na baba yetu. Baba alitulea mpaka mwaka 2005 naye akafariki pia. Tukaacha na dada yangu na ndugu zangu wengine watatu. Sasa vile vile dada yetu akapatwa na maradhi ya ugonjwa kifua kikuu na akafariki. Sasa mimi tulipobaki na wale mandugu wangu sasa. Mimi nilibaki mdogo pale nyumbani, wengine wakaisha zao. Sasa mimi nikajitahidi sana, lakini kukaa na shida nikahama, nikachukuliwa na jamaa fulani, nikakaa kwake hivi, nikaona ya kwamba sitoendelea vizuri. Niliweza kutoka pale, nikarudi kwetu pale, nikapata tu shida, nikajitahidi sana, na nikaugua ugonjwa wa kifua kikuu. Baada ya kuugua, nilimkalia Mungu na nikasoma kwa bidii. Sasa Mungu ndipo akakuja kuinua mama mwingine kutoka Mombasa anaitwa Tabitha Kasao, na familia yake wakanisupport. Hata sasa hivi wamenipeleka shule na ndio wamenunulia gari yangu ya huduma. Wakati huo wote madugu zako walikuwa wapi? Sasa yule ndugu mkubwa alihamia Mombasa. Yule mwingine alipatwa na wazimu. Alafu kuna dada, dada alikuwa mmoja alifariki. Sasa tukabaki mimi na mwingine mdogo, alafu mwenye ako na wazimu. Mimi ndio kitinda mimba. Kitinda mimba, kuna huyo mdogo na huyo mwenye ni mwendo wazimu. Sasa nyinyi watatu wa manowano? Sasa kwa sasa tuko watatu. Tuko wanne. Mwenye ako na wazimu, mwenye namfuata, alafu kifungua mimba wa mama. Tuko hivyo. Lakini kwa sasa ni mimi sasa niko na afadhali. Na mshukuru Mungu. Na familia yenu nyumbani baada ya wewe kuhamia Mombasa? Familia yenu ya Kitui ilikuwa vipi? Sasa familia ilizoroteka kabisa. Hata manyumba zilianguka. Zilikuwa za nyasi. Zikaanguka. Sasa mimi kukaa kama Mombasa, Mungu akanijalia wema, nikaimba kibao cha kwanza kilikuwa kinaitwa Ndika Sokadi na. Ndio sasa nikapata kipato kidogo nikaanza kujenga. Ulijuaje kwamba una kipawa cha kuimba? Sasa mimi nilikuwa nalala usiku, nilikuwa na ndoto ya kwamba nikiimba. Nikasema kwamba nitakuza hiki kipaji changu. Hata nilipoenda shule ya upili nilijitahidi sana. Kila mwaka nilikuwa naenda mpaka kasha. Na nikasema kwamba sitolalia hiki kipaji changu. Lazima nijitahidi zote mpaka nitokeze. Ukajua kwamba una uimbaji. Katika hii safari ya kuimba, wakati wa ulitoa kibao chako cha kwanza ama wakati ulikuwa unajitahidi kutoa kibao chako cha kwanza, nani alikuwa mentor wako huo wakati? Nani ulikuwa mwangalia unasema hakika huyu mtu mimi kwa mwangalia najua nitatoboa? Mentor wangu alikuwa mama anaitwa Susan Kidheka.
niliona kwamba akiimba nikaguza nyimbo zake na nikasema kwamba nitamtafuta ndiposa hanielekeze. Sasa nilipomtafuta Susan alijitolea sana na kunisaidia mpaka nikarekodi kibao cha kwanza. Alafu tukiendelea nikampata dada mwingine anaitwa Jenny Mwanzia. Pia naye akajitahidi akanisaidia mpaka umbali sasa nimefika. Naweza mshukuru Mungu kwa ajili ya hao mama wawili. Wakati ni changamoto zipi ulipitia wakati ulikuwa unaelekea kurekodi your first nini? Sasa ni hela, sikuwa na mihela. Sasa nilienda nikaita Harambee kwetu, watu wakakongamana pamoja, wakanitolea hela. Sasa nikaanza kibao cha kwanza. Kibao cha pili nimepata pia challenge ya hela, lakini Mungu ni mwaminifu. Nikapata hela kidogo nikarekodi na ya video na sponsor hizo zingine. Ndio sasa Mungu akamuinua mama kutoka Mombasa kanisa la JCC anaitwa Tabitha Kasao. Ndio amenisupport kufika hapo. Hata ameninunulia gari ya huduma. Na wakati ambapo wewe ulipata hizi hela, familia yako ama ulipokelewa vipi baada ya wewe kujua kwamba unaimba hizi nyimbo za Mungu, kwamba kweli ni kwamba hamkuwa na light katika hiyo mambo? Mimi wakati nilianza kuwa na maono ya uimbaji nilipingwa sana na familia. Wengine wakasema mimi ni kama sina kichwa nzuri, wengine wakaona ni kama nimerogwa, wengine wakasema niko na majini. Lakini nilijitahidi katika uimbaji wa gospel niposa niinue jina la Mungu. Nilijua ya kwamba ukimuinua Mungu lazima naye Mungu atakuinua kwa njia zake. Nikapigwa vita sana mpaka nikaimba kibao cha kwanza ona kutuika nina haleluya ndopakwa nina umisiri nani ni Yesu, ya kwamba ingawaje watu wangu wamenikataa mimi Bwana nitoa kushinda na nitamkalia huyu Bwana. Kuna apart from nini pesa kwa hela kwa ndizo changamoto zetu, changamoto moja. Kuna basi changamoto zingine unajipata kama waimbaji wenzako hawashiriki nao, labda wanakupinga, wengine wako business, changamoto za hanyaji. Changamoto niliyopata katika hizi mandhari hii uwanja wa muziki, sasa waimbaji wengi walinidunisha sana nikiwa mdogo sababu sikuwa najulikana, wengi wao walinidunisha. Lakini nilijitia nguvu na nikajua kwamba siku moja nitakuja kuwa mshindi. Apart from here, changamoto nyingine ni hii ya piracy, muziki kuuzwa, muziki fake. Nyimbo zangu zimefikiwa sana. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Wakati unapokuwa katika hii safari ya kuimba na ukiangalia safari yako, hamna mtu mwenye unaweza kushikana mkono naye mkasonga mbele akakusaidia ukaimba naye, huo unawaza nini? Sasa ni changamoto kubwa sana ukiona kwamba katika familia yako hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na wewe katika hii huduma. Na ninawaza tu kumkalia huyo Bwana, lakini namshukuru Mungu sana sana kwa kumuinua hii, kwa kuinua hii familia inaitwa ya Kasao Mabasa. Wamekuwa wakimtia nguvu. Hata jana walikuwa Nairobi wakanipeleka shule wakanilipia school fees. Wamenichukua kama mtoto, kama mwana katika familia. Na sasa naweza kujivunia kwamba Bwana amenikumbuka na amenirejeshea. Wakati Mungu alipokukumbuka wewe, na wewe ulifanya jambo lipi kwa yule ndugu yako? Mungu umesema na mwenda wazimu na dadako ukasema na kifua kifua. Wewe ulifanya nini? Sasa dadangu alifariki. Lakini venye sasa Mungu amenikumbuka, mimi nimejenga kwetu nyumba. Na ni yule ndugu yangu mkubwa sasa nimemwambia akae na yule ndugu mwenye wazimu na amtekea sawa ya mihela ya kumtunza. Na kumnunulia chakula, kumnunulia mavazi. Hiyo ndio njia ambayo nimeona naweza msaidia nayo. Na pia niko na maono ya kwamba nitapeleka hospitali tujue shida ni nini. Ni vyema hayo maono na yote ambayo ulipitia, mimi naamini Mungu alikuwa na sababu kuu katika maisha yako. Haya, ukao ukisema kuna changamoto katika wanamuziki kukudunisha. Nayo kanisa katika huduma ulipokelewa vipi? Ninashukuru Mungu kwa maana nilipoinuliwa na Mungu, si makanisa yote yalionikata. Makanisa mengi yalinikubalia. Kama vile jijini nimekuwa nikiitwa. Musili ni rafiki yangu sana. Amekuwa baraka pia. Makanisa mengi amenipokelea na amenisaidia sana. Na namshukuru Mungu. Apart from music, kwa nini ya kawaida, kwa maisha ya kawaida, ni nani mwenye unamwangalia unasaidia kama mentor? Apart from music. Sasa nikimwangalia mtu kama mkubwa Solomon mkubwa. Nimeona ako na ulemavu na bado anajikakamua sana. Na mimi pia nilisema kwamba ingawaje mimi ni kobe, nilijichukulia kobe anayeshiriki mbio na farasi. Nikasema kama vile kama huyu ndugu anaweza jikakamua
kufikia pale na hana mkono, mimi sitojidunisha ya kwamba niko mlemavu. Nitajikakamua tu na nikasema ulemavu si kufika mwisho, mimi nitajitahidi. Bila shaka tunaye Stephen Kasolo ambaye alipata kushinda kibao Groove Awards mwaka last year kwa kibao chake Kitole ambacho wengi wenu mmepata kukifahamu, na hapa ni ndani ya My Story ukiwa na Elizabeth Motiku. Bila shaka tutulia, tutarejea na tutakuwa tunakuelezea mengi kumhusu, usicheze mbali. Maneni ya masa, nyumba itone ya dala, hende muvango wangaiki tuwida wa museo ye, maono meutiae. Vata iwe nyumba ito ningadime Ndanili, amaidama Ndanila ito Mekie Kitole masi wanone muti Nama imanga Masini nama ikula nyanda inanga Unholi wewahi, tutula Unholi wewahi, tutula Unholi wewahi, tutula Na mwasiza